Wambua. Kesi ya mauaji ya watu 5 wa familia moja Kiambu ilichelewa kuanza baada ya mshukiwa mkuu Lawrence Warunge kukosa kufika mahakamani. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulijulisha mahakama kwamba ripoti ya kiakili kuhusu Warunge haikuwa tayari. Aidha, mahakama ilijulisha na upande wa mashtaka kuwa inanuia kumfanya mshtakiwa wa pili Sara Muthoni kuwa shahidi wa serikali. So mentioned tomorrow, second suspect demanded utarudi kesho. Na waziri wa elimu Profesa George Magoha amekariri kujitolea kwa serikali katika kuhakikisha kwamba wasichana wote wanaendelea na masomo pasi na kutatizwa na ukosefu wa sodo. Akizungumza baada ya kupokea msaada wa sodo kutoka kwa wakfu wa M-Pesa, Magoha alisema lengo kuu la serikali kwa ushirikiano na wahisani wengine ni kuhakikisha kwamba mbali na kuendelea na masomo, wasichana watahiniwa kwenye mitihani ya KCPE na KCSE wanaifanya mitihani yao bila kuhangaishwa na aibu itokanayo na ukosefu wa sodo wakati wa siku zao za hedhi. For stepping in to help girls as they did in 2019 when they provided sanitary towels to all candidates who are sitting for national examinations in Standard 8 and Form 4. And I dare say that I want to be Oliver Twist, my brother from Safaricom, that we are asking once again to partner with you and for you to help us to ensure that all girls in secondary school who are taking exams in public schools have sanitary towels. The ones in primary schools have already been covered by government, and therefore it will be a lesser burden, even though we are asking you to extend a helping hand. And also just to say that if you are going to consider it, you have already told me that you are meeting in 2 weeks. I know you are usually very swift, so I hope that our girls can have the sanitary towels before the examination period. To urban slums and areas of pockets of poverty across the country for our girls in secondary schools. We are certain that this donation will contribute to improved performance of girls in education as they will ensure pride and dignity is raised. Use of sanitary towels will ensure there is reduced absenteeism and therefore enhanced retention and transition of the girl child. As a government, we are determined to ensure that there is improved health of the girls, some of whom end up in using unsafe materials that can lead to infection. Mustn't forget the adolescent boys as well. And so the program that we have been running at the moment not only is providing sanitary towels for girls, but it is also providing mentorship for adolescent boys as well, for them to understand the issue that their colleagues at school do go through. Mtazamaji, watu 12 wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mandera baada ya kujeruhiwa kufuatia mapigano kati ya wanajeshi kinzani wa Jubaland na Somalia. Mapigano hayo yalianza mapema alfajiri na kuendelea hadi mida ya saa 2 asubuhi ya leo. Baadhi ya wanasiasa eneo hilo wamelaumu serikali kwa kutochukua hatua dhidi ya wanajeshi wa Somalia wanaosemekana kuwa nchini kwa miezi 10 sasa. Video na picha za simu zimeonyesha baadhi ya wanajeshi wa mrengo mmoja wakiwa wameshikwa huko Somalia. Hata hivyo, serikali kupitia waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i imekana kuwa na ufahamu wowote kuhusiana na tukio hilo. You see, Mandera and Bulhawa, there's a thin line in terms of border between the two towns, and there has been a fierce firefight from early morning until 8:30 a.m.
And there have been a number of, fallbacks. These people that have crossed from Kenya have come back by foot, by vehicles. 3 armored vehicles passed through Mandera Township, and they're heading towards KDF camp in Mandera. Therefore, the situation in Mandera as we speak right now, there's no telecommunication in Mandera, reasons which I really don't know. Networks have been disconnected. Right now, people, the people that have, ran away from Somalia, armed, are in Mandera town. And this will really, impact negatively on the fragile security situation in Mandera County and per se Mandera East constituency. We understand there's a conflict on the other side of the border, but it's a conflict internal to Somalia. It has nothing to do with us. We are not involved in it, and none of our forces have crossed the border to go over to Somalia. So I do not know what they are referring to, but you can take this to the bank. We are not involved in that. That's a conflict that is internal to Somalia. Na tukisalia kwenye masuala ya usalama wa taifa ni kuwa vyombo vya usalama katika ukanda wa pwani ya Kenya vimeapa kupigana na ugaidi kwa hali na mali, ila huku vita hivyo vikishika kasi, wazazi watuhumiwa wa ugaidi wanaendelea kuishi kwa hofu. Ima hofu ya kuwapoteza wanao kwa kuuawa, jela au kutoroka, kando na unyanyasaji wa polisi. Mwanahabari wetu Tobias Chanji alikutana na mmoja wa wazazi hawa na kuandaa taarifa ifuatayo. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, mzee Omar Bwana Ali Bakari na mkewe wamelazimika kugura hadi jiji la Mombasa wanakoishi na kakake mdogo. Hii leo atakuwa anarejea nyumbani kwake kijijini Miabogi, kaunti ya Lamu, kwa mara ya kwanza tangu kuhama kwake. Kijiji cha Miabogi kipo kwenye kisiwa cha Pate ambako usafiri ni wa boti au mashua. Min ghairi ya mawimbi makali ya bahari, tulikuwa tushavulia na sharti kuyaoga. Baada ya boti, uchukuzi unaofuata hadi kijijini ni kutumia matatu, japo kunao ambao hutumia punda. Baada ya saa 1:30 hivi, tukabisha katika kijiji cha Miabogi. Taswira ya hapa ni unyamavu wa kuogofya. Kijiji hiki kimebandikizwa jina Iraq, labda kutokana na hofu iliyotanda kila mahali. Utandu wa giza unamkaribisha mwenyeji wetu ambaye hajui kitakachomkuta. Hapa Miabogi, maisha yangu ni hapa, mezaa watoto, na kazi nafanya hapa, nalima barani. Bakari ana mawazo chungu nzima. Mmoja wa wanawe amezuiliwa korokoroni kwa miaka 5 sasa kwa tuma za kumuua chifu naibu wake. Wanawe wengine 2 walichukuliwa na watu wasiojulikana bila kurejea. Hofu ya kupotezwa ikawakimbiza wanawe wengine 3. Idrisa, Ali, Ayubu, Muhammad, wote watoto wangu na wote wametukuliwa. Chachu sijui walipo. Sasa hiyo askari kuja kunikera roho hapa. Kutokana na kile anachotaja kama unyanyasaji kutoka kwa polisi, Ali Bakari aliamua kufunga zake safari hadi Mombasa anakoishi shingo upande. Lakini sasa mimi mwenyewe tu nikaona hii kula siku kero, nikamwondoa bibi yangu asafiri, nikamwambia ondoka hapa. Bibi yangu akaondoka na mikaketi kiangalia ile kero, na nikaona bora niondoke, nikaondoka. Sasa mwaka wa 6 nimekaa Mombasa. Na Mombasa ile mimi sina raha Mombasa. Mimi nilizoea kujisumbua kwa kazi. Na ala na wanangu na kuno na wanangu, wala sendi haja kwa mchukua. Boma lake sasa limo katika himaya ya bintiye wa pili, Khadija Omar Bwana Ali, mwenye umri wa miaka 33, na mmewe mzee Hassan. Wakawa naenda huko, siku nyingine wanakuja usiku ama mchana, wakawa wanakuja tena, na ndugu zangu wamekuja leo, na ndugu zangu hawaji. Sasa yani mimi katika hii bibi yangu analala kwa hii nyumba, mimi silali. Maisha na gani au raha gani? Mimi sikanyage nyumba hapa. Bibi yangu anakaa hapa kwao, mimi nalala kwa mamangu. Sasa hata bibi akisubiwa na watoto mimi sitamuona huko. Yeye anaishi kivake na mimi kivangu. Sasa imtana ndo nije hapa muone bibi yangu. Nimbwagie maisha, nitoke hapa nyumbani niende kwa mamangu. Sasa huwa anaishi kwao, mimi naishi kwa mamangu. Ni raha hiyo. Ndo raha kwa wana hiyo. Nakuuliza ndo raha hiyo. Ha? Japo Ali Bakari anasisitiza kuwa wanawe si washirika wa ugaidi,
polisi wanashikilia kuwa wana kesi ya kujibu kutokana na mauaji ya chifu. Already have one person in court and we are expecting very soon arrests of other 3 who have been positive and identified. Katika kijiji hiki jamii 6 zimeripoti kupotea kwa wanao. Hata hivyo, tunapoendelea na mahojiano yetu, tunazingirwa na polisi wanaotuagiza kupondoka mahali hapa haraka iwezekanavyo. Lakini kwetu ni kuomba kwamba serikali iingilie kati na kuwe na inquest ya swala hili la watu kupotea katika sehemu hii ya Miyabogi. Now, terrorism as we usually accept is a very unique war because it is a hidden, there's no agenda, it is not about like an open war. Hata hivyo, wito umetolewa kwa wale walio mafichoni kujitokeza ili sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo wao wakijisikia kwamba watataka kurudi, waweze kutuwasiliana na sisi na tutachukua hatua za kuwapeleka wao kwa police station na pia tutawarepresent kotini ikiwa kuna haja ya kuwarepresent kotini. So as a parent you can come forward, you tell us what you know, and we have some NGOs who are here doing commendable job. Na hadi hili litendeke, Ali Bakari na wazazi wengine wataendelea kuvumilia unyanyasaji unaotokana na tuhuma za ugaidi dhidi ya wanao. Sasa mwaka wa pili wa chaji msitu nangikorosho shamba limebaki hapo yake na tumaina sasa ni manyasi. Maana kuna kisima kikubwa hapo nilikijengea vashu tutakucha maji hapo watu wote. Lakini sasa pia nasikienda kucha maji hakuna ruhusa. Yule ameshika wachu kuna nagi hapo. Sasa kwa hivi naomba serikali inisaidie mimi wachocho wangu si wakimbizi. Wacho wangu hadi kama walijisalimisha nami ngekuwaona. Tobias Chanji, KTN News, Kaunti ya Lamu. Tukiachana na hayo, mtazamaji, ni kuwa kanisa jingine limechomwa na watu wasiojulikana katika kata ndogo ya Utamba mjini Kesi. Kanisa la Utamba PAG ni kanisa la 5 kuchomwa katika kipindi cha wiki moja baada ya makanisa ya Katoliki la SDA, la World Ministries na kanisa la Legio Maria kuchomwa. Watu hao walivamia kanisa hilo usiku wa manane na kuanza kupaka kinyesi vibanza vya kanisa hilo kabla ya kulitia moto. Mali ya watu binafsi pia iliharibiwa na washukiwa hao, wenyeji wakishindwa kujua kiini cha uchomaji huo. Mzee wa kanisa hilo Eric Ratemo aligutushwa na ongezeko la msururu wa matukio yanayolenga sehemu za ibada. Hili ni kama jambo la 3 sababu hivi majuzi makanisa mengine majirani yote yalichomwa. Na usiku wa kuamkia leo tulistuka ya kwamba na hawa watu walikuja tena kwa hili kanisa wakachoma hili kanisa letu. Kwa hivyo tunikusikitika kwamba hatuwajui na hatujui kitu wanatafuta. Tumepata madhabahu mahali ambapo pasta anasimama kwa kuhubiri pamechomwa. Kulikuwa na kabati hapo ya kanisa ambao tunaweka vyombo vya kanisa ambao tunaweka records za kanisa, tumepata imechomwa. Masanduku ya kutoa sadaka yamechomwa, viti zimechomwa kwa kanisa. Vitu zote ambazo ziko kwa madhabahu zimechomwa kwa hilo kanisa, kwa kanisa letu. Kiangalia kwenye juu ya nyumba mabati yamechomeka. Hili jambo limekuwa la kusangaza sana. Na taarifa tunayopokea kutoka Kampala, Uganda ni kwamba mahakama kuu imetoa amri kuitaka idara ya polisi ya Uganda kuondoka nyumbani kwa kiongozi wa upinzani Bwana Robert Chagulani ambaye ni maarufu Bobi Wine. Mawakili wanaomwakilisha kiongozi huyo walielekea mahakamani Alhamisi wiki jana wakitaka achiliwe kutoka kizuizini cha polisi nyumbani kwake baada ya kuzuiliwa kwa wiki moja. Having considered all the circumstances of this case, it is my finding that the continued indefinite restriction and confinement of the applicant to his home is unlawful. In the result, it has been established that his right to personal liberty has been infringed. The first issue is therefore answered in the affirmative. On the second issue, whether the applicant is entitled to the remedies sought, the applicant had prayed for a writ of habeas corpus. This court will proceed under Section 34
of the Judicature Act as cited above, and Rule 6 of the Judicature Habeas Corpus Rules, which stipulates, without prejudice to Rule 4.1 of the rules, the court hearing the application of a writ of habeas corpus may, in its discretion, order that the person restrained be released, and that order shall be sufficient warrant to the officer in charge of a prison, police station, public officer, or any other person for the release of the person under restraint. Having found, as I do, that the restrictions imposed on the applicant are unlawful, it is hereby ordered that they are lifted. Consequently, an order for restoration of the personal liberty of the applicant is hereby issued. But High Court has made it very succinctly clear that his freedoms have been deprived all this while, that is clearly under illegal detention, and they have ordered that police and the military vacate his premises immediately. We are hoping that they will comply with this order of the High Court, such that they go and keep themselves busy, because they are being idle and disorderly at Honorable Chagulanyi's home, and yet they have plenty of work to do as police and the military. Na tukirejea humu nchini ni kuwa wakulima wa Ntumburi, Kithima na maili 8 katika eneo bunge la Buri, kaunti ya Meru, wana hofu kubwa kutokana na uvamizi wa nzige. Kwa mujibu wa wakulima hao, nzige hao waliovamia shamba yao kuanzia siku ya Ijumaa wiki jana, na juhudi zao za kuwafukuza zimeambulia patupu. Sasa wanaitaka serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo kuingilia kati kuwasaidia kupambana na nzige hao. Jana tukashinda hapa tu kufukuzana nazo kwa hii shamba na kwa hii mashamba ya majirani, na tukaonelea hatungeweza, mpaka hata watoto wa shule walitoka, wakiwa natoka shule wakakuta tunakimbishana nazo. Tukajaribu kuzipigia kelele na hao watoto, lakini unaona zinainuka, zinapanda juu, zinazunguka alafu zinarudi pale pale. Hata ukiangalia hizo mahindi unaona zote zimekuliwa, na hata viazi, binzi zote zimekuliwa kwa shamba. Sasa sisi tungetaka kusema serikali tusaidie na ndege ili hizi nzige sikaweze kuisha. Tukifukuza iwezi, sababu ni mingi. Sasa tunalia, ikikura hii chakula yote ishe, watoto wetu watasoma na nini? Inakuliwa njae, mahindi, ile mboso. Na sukua yote ngige inakula kabisa. Kama ni ndege batupie ikimbisha hiyo nini gige, sababu sisi hakuna uwezo wengine huku, siko kwa wingi sana. Tu apate yani atuhurumie tu, apunguze hii ngije, imekula kila kitu na hakuna mvua ya kutosha. Na mtazamaji, hebu sasa tuungane na ripota wetu ukanda wa kaskazini mashariki mwa Kenya, Bwana Hamza Yusuf, aliyetuandalia taarifa kuhusiana na mapigano katika eneo hilo la Border Point mjini Mandera kufuatia mapigano ya wanajeshi wa Jubaland na Somalia. Hebu tusikize na yapi aliyotuandalia. Wanajeshi wa Jubaland na wale wa Somalia, yani Somalia National Army. Unavyokumbuka mtazamaji, mwaka jana wanajeshi wa Somalia waliteka mji wa Balad Hawa, hasa eneo la Gado ama wenye wanaojua wanaita Gado region. Kumbuka sababu ambayo bila shaka wanajeshi hao wanapigana ama wanamenyana katika eneo la Mandera ni kufuatia kwa jamaa anayejulikana kama Abdirashid Janan. Hata hivyo baadhi ya wale ambao walikuwa wakipigana sehemu hiyo, hasa wanajeshi wa Jubaland, wameshikwa asubuhi ya leo, na tumesikia baadhi ya maswali wakiulizwa iwapo Jubaland wanatambua kama mji au kama taifa, na tumesikia wamesema kwamba watarudi kuweza kupigania taifa lao. Ni baadhi ya maswali ambao tumesikia wakiulizwa asubuhi ya leo.
Vita hivi vinajiri baada ya Abdi Rashid Janan kudaiwa kuhepa au kutoroka gereza moja mjini Mogadishu. Janan ni waziri wa usalama wa ndani wa Jubaland. Alikamatwa kufuatia madai ya kuua watu wengi au madai ya jinai. Hata hivyo, serikali ya Somalia imeapa kumtafuta Janan kwa udi na uvumba. Serikali ya Jubaland pia wamesema kwamba watahakikisha watampa hifadhi baada ya Janan kutoroka katika gereza la Mogadishu. Kumbuka mtazamaji, alikuja kutorokea ama alikuja kupata hifadhi ama alikuja kutafuta hifadhi katika mji wa Mandera. Amekaa Mandera kwa muda mwingi sana, jambo ambalo wamesema kwamba serikali ya taifa la Somalia ni fadheha kwao kutafuta mtu mmoja, na pia ametorokea katika mji ambao bila shaka uko karibu na Somalia. Ni hali ambayo inasababisha sintofahamu, na pia watu wengi sana wanadaiwa kwamba wameumia katika maeneo ya Mandera, hasa ukiangalia masuala ya biashara, ukiangalia masuala mengine. Kumbuka masafa ya kuwezesha mawasiliano au network kwa sasa haifanyi kazi katika mji wa Mandera. Ni hali ambayo bila shaka serikali ni muhimu iwapo wataweza kuangalia upya. Taarifa nyingine ambayo tumeweza kupata katika sehemu ya Mandera ni kwamba serikali ya Mandera na pia serikali ya Kenya halijazungumzia yanayoendelea katika mji wa Mandera kwa sababu. Naam, mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia. Utakuwa unapata kwa kina ifikapo mwendo wa saa 1 katika taarifa wa lugha ya Kiswahili, taarifa za KTN leo. Hebu tuache tuangazie mengine, ambapo mamlaka ya ustawishaji miradi na maendeleo katika bonde la Kerio, yani KVDA, imekuwa na kikao na waandishi wa habari mjini Eldoret ili kuainisha mipango yake ya kuendeleza miradi katika bonde la Kerio. Elvis Kosgei anaeleza kwa kina. Shukran sana mtazamaji, tunawajia katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo nitamhusisha afisa mkuu mtendaji wa KVDA ambaye ni Bwana Sami Naporos. Labda hatupe tathmini mipango ya mwaka huu kutokana na miradi mbalimbali ambayo iligharimu milioni za pesa, hasa nia na madhumuni ikiwa ni kuwanufaisha hasa wakazi wanaoishi katika maeneo kame. Asante sana bwana afisa mkuu mtendaji. Je, naona ni kwamba ni mwaka mpya, mwaka 2021. Je, mipango yenu mwaka huu hasa itakuwa ni upi? Asante. Majina yangu ni Sami Naporos, mkurugenzi mkuu wa Kerio Valley Development Authority. Mwaka huu tuko na miradi karibu kama 6 ambaye tunategemea kwamba ifikapo mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemalizia na wananchi watakuwa wamepata manufaa kupitia miradi hizo. Nikizungumzia tu kuhusu unyunyizaji wa mashamba maji ambaye ni food security, tuko na mradi wa Napuu ambaye iko Turkana, tuko na Sigor, Weiwei, Lomut, Chepkum na pamoja na Kamsuet ambaye iko katika upande wa Marakwet. Hayo miradi tayari yanatumika lakini hayajakamilika. Tumefika kiwango cha karibu 80%. Na katika mwaka huu tutakamilisha hiyo 20% ambayo imebaki ili Wakenya wapate kunufaika na miradi hizo na wapate kupata chakula ya kutosha na pamoja na kuuza kwa ajili ya mapato. Ingine pia tuko na viwanda. Tuko na viwanda viwili. Tuko na kiwanda cha asali ambayo inajulikana KVDA ya Keshahani, na pia tuko na kiwanda ya kutengeneza maji ya matunda ya maembe, mango juice, iliyo katika Tot Marakwet. Hiyo pia imekamilika, na kwa mwezi huu peke yake tunategemea kwamba tutapata karibu lita 100,000 ya juice ya maembe, ya mango juice. Na tutaenda kuzindua huo mradi katika mwaka huu kwa miezi mingine 1-2 ambayo itakuja, ili hiyo maji ya matunda ipatikane sio katika eneo hili tu la North Rift, lakini katika Kenya mzima. Naona kwamba miongoni mwa ajenda 4 muhimu ya Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba kuhakikisha kwamba kuna chakula malishe ambayo huenda itabadili mustakabali wa wengi hasa katika bonde la Kerio. Hivi majuzi najua kwamba mradi wenyu haupo katika eneo la Kapedo, lakini tumeona tena mambo ya utovu usalama umerejea. Unadhani kwamba miradi kama hii kiwekwa hasa katika mipaka ya jamii tofauti huenda ikasaidia hasa kuzima utovu usalama katika bonde la Kerio?
Ndio hasa tumeona katika sehemu mingi ambaye tuko na hizo miradi, sehemu ya Aror, Tot na upande ya Sigor, ambaye kabila mingi kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kufanya kazi pamoja, na hiyo inaleta uwiano na umoja katika jamii hizo. Na tunajua kwamba miradi kama hizo za ukulima zinasaidia sana kureduce ile conflict na pia uhasama kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe na uwizi wa ng'ombe. Kwa hivyo hizo miradi itafaa na itaenda kusaidia katika kureduce au kupunguza ile uhasama hasa kwa ajili ya uwizi wa ng'ombe. Mwisho kabisa, najua Wakenya wengi hasa ilikuwa kwenye vyombo vya habari, wengi wana maswali mengi hasa kuhusiana na mustakabali wa Aror na Kimwarer. Je, kwa kufikia sasa muna mipango gani? Haya mabwawa labda yataenda vipi? Manake wakazi bado wanasalia na maswali mengi. Wacha niseme kwamba uongozi wa nchi hii bado unaangalia hizo miradi pamoja na technical teams, na baada hiyo ripoti kukamilika, sisi tutapewa way forward ya vile tutaweza kuendelea na miradi hizo. Kwa hivyo bado tunangoja katika ngazi za juu. Once tukipata, then tutaweza kujua kwamba tutapata mwelekeo gani. Mwisho kabisa, utaweza kuambia Wakenya mna mipango gani mwaka huu, na hiyo miradi imefikia asilimia ngapi kwa ile ambayo bado inaendelea? Miradi imefikia asilimia 80, na kwamba ifikapo mwezi wa 6 hiyo asilimia 20 ambayo itakuwa imebaki, tutakuwa tumekamilisha hizo miradi na kulaunch, kupeana kwa wananchi. Sasa hivi wananchi bado wanatumia, lakini hiyo sehemu hiyo percent ambayo itakuwa imebaki wataweza kutumia ili kujikimu kimaisha. Asante sana. Ndiye Sami Naporos ambaye ni mkurugenzi mkuu hasa katika halmashauri ya ustawi katika bonde la Kerio, na anasema kwamba ni mikakati gani wameweka ili kuhakikisha kwamba wanaboresha mustakabali wa wengi, hasa ikizingatiwa kwamba bonde la Kerio ni baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa maeneo kame. Kwa hivyo unyunyaji maji ni jambo ambalo huenda likawafaidi wakazi, hasa kutokana na lishe na kilimo ambayo kwa muda mwingi walizoea dhana ile hasa ya ufugaji. Toka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, na urejeshea pale studioni. Asante Elvis kwa hiyo taarifa. Mama aliyemua mtoto wake wa miaka 5 akidai alikuwa na mapepo kijijini Mkuu, sehemu ya Ndia, kaunti ya Kirinyaga, alifikishwa mahakamani leo asubuhi. Miriam Wamboi mwenye umri wa miaka 36 alifikishwa mbele ya mahakama ya Baricho mbele ya hakimu mkuu Monica Kivuti, ila hakujibu shtaka lolote kwa kuwa uchunguzi haujakamilika. Afisa anaendeleza uchunguzi Boaz Serem aliomba mahakama kuendelea kumzuia mshukiwa katika kituo cha polisi cha Sagana kwa siku 7 ili kuruhusu ripoti ya kiini cha kifo cha kijana wake na mshukiwa kufanyia uchunguzi wa akili. Mshukiwa huyo sasa anazuiliwa akisubiri kuwasilishwa tena kizimbani tarehe 2 mwezi Februari. The IO is granted 7 days within which to complete investigations. The suspect shall in the meantime be remanded at Sagana Police Station. Mention is on the 2nd of February 2021. Mtazamaji, napata mapumziko tu kifupi. Muda si mrefu nitakuwa narejea na sehemu ya pili ya taarifa zetu za mbiu ya KTN. Usiondoke, salia hapa ndani ya KTN News.